Karibu sana katika channel yako ya Lifestyle Bongo. Channel hii ni mahususi kwa ajili ya kufichua mbinu mbalimbali za matapeli, wezi pamoja na wajanja ambao wanaishi mjini hapa kwa njia za ujanja tu. Sasa leo tunadili na mawakala wa pesa za mtandaoni, yani mawakala wa mitandao ya simu pamoja vile na mitandao ya benki. Sasa basi kuna njia nyingi sana, lakini leo ninakupa njia 5 muhimu ambazo matapeli wengi wanasumiaga ili kutapeli watu ambao wanahusika na wakala wa fedha mtandaoni, iwe ni mitandao ya simu au mtandao wa benki. Njia ya kwanza ambao wanatumia ni ujumbe bandia wa uthibitisho wa muamala. Sasa jinsi gani utapeli huu unafanya kazi? Tapeli anatuma ujumbe bandia wa kuthibitisha kuwa amefanya muamala kwa kutumia pesa. Anakuja kwa wakala na kudai kwamba ametuma pesa na anataka kutoa pesa taslimu, kabla ya wakala kugundua kuwa hakuna pesa zilizotumwa. Sasa mfano unakuwa hivi, tapeli anaonyesha ujumbe kwa simu yake, unaonyesha kwamba muamala unathibitisha umepokea shilingi 100,000 kutoka kwa namba 07 ngapi, na ukikagua salio unakuta hakuna pesa kwenye simu yako kama wakala. Sasa watu hawa wanatapeli watu wengi sana ambao ni mawakala. Jinsi ya kujiepusha, unajiepushaje? Kwanza kagua miamala kwenye mfumo rasmi wa pesa mtandaoni kabla ya kutoa pesa. Wewe kama ni wakala, angalia salio lako liko sawa ndio unaweza kutoa pesa. Alafu usiamini ujumbe wa SMS pekee bila uthibitisho wa mfumo wa mtandao ili kuweza kujiridhisha kwamba wewe huyu mteja kweli ametoa hiyo pesa. Njia ya pili ambayo inatumika sana na matapeli kwa mawakala ni utapeli wa SIM swap, yani kubadilisha line bila kujua. Jinsi gani utapeli huu unafanya kazi? Tapeli anapiga simu kwa kampuni ya simu na anajifanya mmiliki wa line yako. Anapata line ya mpya yenye nembo yako halisi na kutumia akaunti yako ya pesa mtandaoni. Mfano, unagundua ghafla line yako imekosa mtandao. Baada ya muda mfupi pesa zako zote zinakuwa zimetoka bila idhini yako. Jinsi gani ya kuepuka hii? Tumia pini au neno la siri gumu kwa akaunti yako ya pesa mtandaoni. Wasiliana na kampuni yako ya simu mara moja ikiwa line yako inakata mawasiliano ghafla. Sasa basi, njia nyingine ya 3, ninakumbusha tu kwamba naomba usubscribe kwenye channel yako nzuri ambayo inakuelimisha, inakupa elimu ya kuweza kujilinda dhidi ya matapeli ambao wako mjini. Njia nyingine ya 3 ambao matapeli wanatapeli mawakala kwa njia za mitandao ya simu pamoja na benki ni simu bandia kutoka kwa huduma kwa wateja. Yaani simu inapigwa ambayo ni fake, tunaweza kuita bandia kutoka kwa huduma kwa wateja. Jinsi gani utapeli unafanya kazi? Tapeli anapiga simu akijifanya mfanyakazi wa kampuni ya pesa au mtandao wa simu ambao wewe ni wakala na kuomba pini au taarifa za akaunti yako. Tafadhali, kwa mfano wanafanya hivi: hujambo, mimi ni mfanyakazi wa kampuni yako ya pesa mtandaoni au ya mtandao wako wa simu. Tunahitaji kuthibitisha akaunti yako. Tafadhali tuma pini yako sasa hivi ili usizuiliwe. Sasa wewe kama unaona kwamba akaunti yako inaweza kufungiwa, unatuma pini haraka, ujue hapo umeliwa. Jinsi gani unaweza kujiepusha na utapeli huu? Kampuni za simu za mawakala hazitakuomba utoe pin namba yako. Hapana. Utoe namba yako ya siri. Hapana. Na unaambiwa usitoe taarifa zako za binafsi kwa mtu yeyote kupitia simu. Line za wakala hizi hazipigwagi simu na mawakala, na sivyo watakuita kwenye ofisi yao ili waweze kukupa maelekezo. Sasa basi tunaenda kwenye namba 4. Ni utapeli wa kulipa pesa zaidi na kudai rejesho. Sasa huu nao unatumika sana kuwatapeli watu ambao ni mawakala wa mitandao ya simu pamoja na benki. Jinsi utapeli unaofanyika: tapeli anakuambia umetuma pesa nyingi kwa bahati mbaya. Sawa? Yani utapeli anakuambia ametuma pesa nyingi kwa bahati mbaya kwako na anataka urudishe ile tofauti. Lakini baadaye unaona pesa hazikuingia kweli. Kwa hiyo uliotoa ile umetoa faida yako kutoka kwenye akaunti yako. Sasa kwa mfano, tapeli
anakutumia ujumbe bandia, umeingiziwa Tanzania shilingi 500 baada ya 50,000, tafadhali rudisha 400,000 na 50,000. Sawa. Sasa ukirudisha unagundua kuwa hakukuwa na pesa halisi. Yaani ile pesa alosema kwamba ni 500,000 haipo halisi. Kwa hiyo ile 400,000 unakuwa umerudisha kwa bure tu. Sasa jinsi ya kujiepusha, hakikisha pesa zimeingia kwenye akaunti yako kupitia mfumo rasmi kabla ya kurudisha fedha kwa mteja yoyote. Mtazamaji na mpenzi wa Lifestyle Bongo, njia ya 5 ambayo tumekuwa tukisubiria ni kwamba njia hii inahusiana na utapeli wa kutumia noti bandia. Kuna matapeli wengine wanaenda kwa mawakala wa mitandao ya simu ili kuweza kuwatapeli. Wao wanaenda na noti bandia na wanaenda kufanya muamala ili wakiwe pesa kwenye akaunti yao ya simu au namba yao ya simu ili waweze kumtapeli zile noti bandia. Sasa mteja analeta 500,000 kwa mfano za noti bandia ili aweke kwenye akaunti yake. Alafu baada ya muda anakuambia nimegairi bwana. Anataka pesa yake halisi au taslimu. Sasa wewe kwa kuwa sama umefanya miamala mingine kwa wateja wengine, umechanganya zile pesa, unamrudishia zile pesa. Utakuta inaweza kuwa zote ni pesa ambazo ziko halali, sio noti bandia, au kuna zile za kwake za bandia, nyingine umechanganya na nyingine ili mradi akuibie tu. Sasa jinsi gani unaweza kujiepusha na ulaghai huu? Hakikisha unachunguza pesa kwa makini au kutumia mashine ya kugundua noti bandia. Sawa Kwa sababu watu wengi sana wanatapeliwa kwa njia hii. Utakuta umeenda kwa wakala ana noti bandia kibao, hajui kwamba hizi ni bandia au vipi. Kuna mawakala wengine wameweka mtu mgeni, hajui kutofautisha noti bandia na noti ngeni. Kwa hiyo hapo anakuwa ameingizwa mjini. Sasa ninakuomba usisahau kusubscribe, like pamoja na bonyeza kikengele kile ili ninapotuma video nyingine ya kuelezea kuhusu utapeli mwingine uweze kupata notification pale kwenye simu yako au kwenye laptop yako. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Kiboko Yao. Ciao.